pesa? Poa. Na wewe pia wewe unapiga sherehe? Si ndio? Uko ndani kabisa ya hesabu. Hiyo ni sawa. Tafadhali msinisahau. Ulizi nilisikia wewe upigangi sherehe? Ulisikia wapi? Nijaide na aliniambia. Hiyo ni uongo ya mchana bwana. Kwa hivyo nikuweke kwa hesabu? Eh. Alafu sicheza tu kama wewe weke kila mtu 10-10. That will not happen. Baadhi kuna kitu tulikuwa tunataka. Mnatakaje? Ile pesa ya mahasla ulisema ni ngapi? Bilioni 50. Si tupe tu hii alafu tufunge hii story. Hakuna pesa ya bure. Na ukiweza nijenga 100k inarudisha na ngapi? Tukikupatia 100,000. Unalipa shilingi 1,250. 250k baada ya 1 month? Hapana. Baada ya muda gani? Baada ya mwaka moja. Hapo bado umetunyanyasa sana bana. Hiyo ni kama kulipa 12,500 per month. Sasa wewe unalalamika kama nani? Kuwa mzuri bana, utujenge hiyo pesa sare. That will not happen, my friend. Hey! Is it from our village? God forbid! Nyewe hapa kimeumana. My friend, ni kubaya. Rafiki yetu Nganga angekuwa pastor tungemuinclude kwa hesabu. Mimi si pastor. I beg your pardon. Mimi si pastor. Kwanza mnafanyaga makosa kuniita pasa Nganga. Yesu! What do you say? Mnafanyaga makosa kuniita pasa Nganga. Wewe mtu ambie ukweli. Mimi si pastor na mimi si bishop. Imagine all along nimeishi nikijua wewe ni pastor. Wewe ni fala. Kwani unatumianga gani na gani? Bangi na changazire moto moto. You know you can be prosecuted for that. Asinabia na kuanga rafiki yako, ongea na yeye acheze kama yeye. Mimi sina rafiki hata sijui. No wonder. Na si uko complicated walai. Mimi si wa kawaida. Hakuna anga mimi sisi hapana watu wa kawaida. Look at this man. Tafuta watu wa kawaida huko. Okay. Hebu tuasimu sasa. Tuko na Nganga 100 kwa Kenya. Can you imagine? Tuasimu saa hizi. Tuko na Nganga 100. Nganga 1,000 kisirani 1,000. Jaden nakwambia ni kubaya. Kwani kuna shida gani? Nasikia uliachanga kupiga sherehe. Hapana. Lazima tukualike kwa hii party yetu. Hamna shida. Hapo uko tayari? Mimi niko tayari. Lakini nyinyi muamue. Tuko more than ready. Pesa ndio hatujui mahali tutatoa. Tunajua ya kwamba tuko na fedha za kutosha. Hapo utuchochi bana, juu tuko serious. Na mimi mwenyewe nataka niwahakikishie kesho mtakuja. Kwanza tumalizane na hizo shida zenu za kibinafsi ambazo mko nazo. Tunaelewana wenzangu? Kabisa mkuu. Tumekubaliana wenzangu? Kabisa chama. Sasa tufanyaje mkuu? Tujipange. Tukutane hapa kesho saa 4. Makofi. Mungu awabariki, mlale salama, tukutane saa 4. Asante sana. Alafu pia Mungu akubariki hadi uchaguliwe tena 2032.